better place. We have 40 days to make our world a better place. We are smart at what we do to make our world a better place. We are smart at what we do to make our world a better place. By the help of God, to make our world a better place. Jambo wanafunzi, karibu kwenye somo letu la leo, natumai msalama. Leo tunaangalia fasihi, tunaangalia maudhui, tunaendelea kuchambua maudhui katika riwaya Chozi la Heri. Tunaangalia maudhui katika riwaya Chozi la Heri. Kumbuka tumekuwa tukizungumzia maudhui, tumeangalia maudhui ya ndoa, tumeangalia maudhui ya elimu, tumeangalia maudhui ya mgogoro au migogoro na kadhalika. Kwa hivyo ningependa leo tuendelee kwa kuangazia maudhui ya uozo wa maadili katika jamii. Uozo wa maadili. Uozo wa maadili katika jamii. Tulisema kwamba maudhui ni jumla ya mawazo ambayo yanampelekea mwandishi kuandika kazi yake ya fasihi. Ni mambo ambayo mwandishi anakumbana nayo. Mambo ambayo mwandishi anaona yakitokea katika jamii. Kwa hivyo anafanya nini? Anayawasilisha kwa kazi ya fasihi andishi. Kwa hivyo tunaangalia uozo wa jamii. Uozo wa jamii umejidhihirisha vipi kwenye riwaya Chozi la Heri? Uozo wa maadili. Kwa hivyo uozo wa maadili ni kuzorota au kupungua au kutokuwepo kwa maadili. Kutokuwepo kwa maadili yanayoongoza. Yanayoongoza wanajamii. Kumbuka kuna mambo katika jamii ambayo yakizorota au yakipungua, tunasema kwamba kuna uozo wa maadili au uozo katika jamii. Kwa hivyo mambo kadhaa yamejadiliwa kwenye riwaya Chozi la Heri. Na kumbuka hii ndio riwaya Chozi la Heri. Imeandikwa na mwandishi Assumpta Matei. Kwa hivyo jambo la kwanza limejadiliwa ni ubakaji. Maudhui ni uozo wa maadili katika jamii. Chini ya uozo wa maadili, kuna mambo kadhaa ambayo yanaonyesha uozo wa maadili kwenye riwaya. Jambo la kwanza ni ubakaji. Tendo la ubakaji katika jamii linatokana na kupotoka kwa maadili. Wanajamii wanaona kwamba mambo kama hayo ni yale ambayo hayafai kutendeka. Na kwa wakati mwingi huwa ni mambo yanaenda kinyume na tamaduni na kaida zinazoongoza wanajamii. Kwa hivyo ubakaji kwenye riwaya Chozi la Heri umejidhihirisha pale ambapo tunaambiwa kwamba watoto wa Kaisari, mabinti wa Kaisari, Lime na Mwanaheri wanabakwa na genge la mabarobaro. Mabarobaro watano kwenye ukurasa 25, tunaambiwa kwamba baadaye genge hili la mabarobaro watano lilifululiza hadi walipokuwa maskini mabinti wangu wawili, Lime na Mwanaheri. Sikuweza kuvumilia kuona unyama waliotendewa. Kwa hivyo unyama unaotendwa ni ubakaji. Ubakaji umejidhihirisha katika ukurasa 25. Lime na Mwanaheri ni mabinti wa Kaisari. Wanafanywa nini? Wanabakwa na mabarobaro.
barobaro wa tano. Kuna uozo mwingine wa jamii unajitokeza katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Ulanguzi wa dawa za kulevya. Tunapata kwenye kitabu, kwenye Watu za Laheri, tunapata mhusika Dick. Mhusika Dick anajihusisha katika uuzaji wa dawa za biashara, anajihusisha katika biashara ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Tunaambiwa kwamba alikuwa amesafirisha maelfu na maelfu nje ya nchi kama biashara yake. Kumbuka huyu ni mtoto ambaye aliuzwa na Sauna. Aliuzwa na Sauna kisha anafanya kazi ya kuuza dawa za kulevya. Tuangalie ukurasa wa 120, ukurasa wa 120 pale juu tunaambiwa kwamba Dick amesafirisha maelfu kwa maelfu ya vifurushi vya dawa hizi. Ni dawa zipi? Dawa za kulevya. Kwa hivyo ni ukurasa, mhusika Dick anahusika ukurasa 120. Mhusika Dick anajihusisha katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Ulanguzi wa dawa za kulevya. Jambo lingine, kuna uporaji, kuna wizi, kuna ukatili. Uporaji, wizi na ukatili. Mhusika wa kwanza bwana anapatwa na mambo ya uporaji au wizi ni mhusika Ridha. Anaporwa mali yake yote. Kumbuka Ridha, mali yake inachomwa, inateketezwa kwenye nyumba. Kwa hivyo kuna mhusika Ridha, mali yake inateketezwa. Mhusika mwingine ambaye anatendewa unyama au ukatili, mhusika mwingine ambaye anatendewa unyama au ukatili ni mkewe Kaizari, Subira. Subira anakatwa mapanga na hawa mabarobaro ambao wanavamia boma lake. Vile vile wahusika ambao wanatendewa jambo la ukatili ni Lime na Mwanaheri. Mwanaheri wanafanyiwa nini? Wanabakwa, jambo ambalo ni la ukatili. Vile vile mali ya Ridha inaporomoshwa, majumba yake yanaporomoshwa, jambo la mambo ya ukatili. Wizi unatendeka, unatokana na mhusika Sauna. Sauna anaiba watoto. Sauna ni mlezi au ni mlinzi wa watoto, alikuwa ni kijakazi. Kwa hivyo alikuwa analinda, ameajiriwa kulinda watoto nani? Dick, Mwaliko na Umulheri. Kwa hivyo huyu Sauna anaiba mtoto Dick na Mwaliko. Kwa hivyo haya ni maudhui ya wizi. Tunaangalia haya ni maudhui ya uozo wa jamii, uporaji, wizi katika jamii, jinsi umejidhihirisha na hawa wahusika. Kwa hivyo ni uozo katika jamii, mambo ya kikatili, uozo. Tuangalie biashara haramu. Biashara haramu vile vile ni kutoweka, kupungua au kutokuwepo kwa maadili. Na biashara haramu, biashara haramu inatokana na bikangara. Bikangara anafanya biashara haramu. Biashara haramu ni gani? Anachukua watoto wa watu na kuwauza, kufanya kazi za kuuza dawa za kulevya. Kwa hivyo kuna bikangara. Tunaambiwa kwamba ana mitandao ambayo anatumia kufanya nini? Kusafirisha na kuuza watoto ambao amewapata kwa njia ya wizi. Ukurasa 84 na ukurasa 157 tutapata Sauna na Bikangara wanafanya biashara haramu. Biashara haramu vile vile inafanywa na mhusika Dick. Dick anafanya biashara haramu ya kuuza dawa za kulevya. Tunaambiwa kwamba anameza vifurushi vya dawa kisha anaenda kuvitapika katika nchi za ng'ambo au ugaibuni. Tuangalie mapenzi kati ya baba na binti yake. Mapenzi kati ya baba na binti.
Kumbuka katika jamii ni kinaya. Ni kugeuka maadili, kupotokwa kwa maadili, kuzorota na kupungua kwa maadili katika jamii. Huu ni uozo wa jamii. Mapenzi kati ya baba na binti yake. Tunaambiwa kwamba Sauna anaposimulia mambo yake, anaposimulia jinsi mambo yalianza kumwendea mrama. Anasema kwamba alipachikwa mimba na nani, na babake ambaye ni Bwana Maya. Tuangalie kurasa 155. Kurasa 155. Tunaambiwa kwamba alipachika mimba, Sauna anapachikwa mimba na Bwana Maya. Ukurasa 155. Anapachikwa mimba na Bwana Maya ambaye ni babake. Licha ya kwamba si babake wa kumzaa, lakini ni mume wa mamake, kwa hivyo ni babake. Mamake anamwambia kwamba asiseme haya maneno kwa wanajamii. Watu wasijue ya kwamba babake amefanya nini, amempachika mimba. Kwa hivyo anaenda kuavya mimba hiyo. Anaenda kuavya kwa sababu ya ugumu wa kulea mtoto ambaye amezana na babake. Katika jamii ni laana. Katika jamii ni laana. Maskini kitoto changu kilitunguliwa kabla hata kijaumbika. Pale chini mamake anamtetea baba, anasema kwamba msamehe Bwana Maya, hakuna mja aliyekamilika. Kwa hivyo baba anampachika mwana mimba, kisha mama anasema kwamba tumsamehe. Jambo lingine ambalo ni uozo wa jamii ni kutozaa watoto au kuzaa watoto na kuwatupa. Kutupa watoto waliozaliwa. Tunaambiwa kwamba Neema wakati mmoja akienda kazini, akielekea kazini, alikiokota kilaika kwenye mtaro. Kwa hivyo ni kusema kwamba wazazi au mabinti au wasichana, mtoto wa kike ameshindwa kulea watoto. Uozo katika jamii, wanatupa vitoto kwenye nini, kwenye mapipa. Tunaendelea pale, tunaambiwa kwamba haikuwa jambo la kushangaza, ilikuwa jambo la kawaida kupata watoto kwenye mapipa. Tunapata ukurasa 162. Mtawa Sizarina alitukaribisha afisini mwake kwa bashasha, akasema, naona mmetuletea kilaika. Siku hizi imekuwa ibada kuvipokea. Ya kwamba imekuwa kawaida wazazi wanazaa watoto, kisha baadaye wanafanya nini? Wanatupa watoto. Vile kuna maudhui ya kuwa uozo wa jamii, kuna kuavya mimba. Wahusika wanaavya mimba. Tunapata kwamba mhusika pete anajaribu kuavya mimba ambayo inamlemea. Tunapata Sauna vile anaavya mimba ambayo anapewa na babake mzazi. Vile tuangalie mambo maudhui ya mwisho. Wazazi wanafanya mambo ya mapenzi mbele ya watoto wao. Mume wa Bikimai anafanya mapenzi mbele ya Umulheri, kubadilisha wanawake. Kwa hivyo kufikia hapo, kuwa na wakati mwema. Asante.